Daudi akaenda kuwaona ndugu zake. Alipokuwa anakaribia, na likaribia jeshi la Wamisri la Waisraeli, analikaribia jeshi la Waisraeli, Goliathi alitokea akaanza kuwatukana Waisraeli. Alikuwa akiwatisha kwa maneno makali. Wakati wanawatisha, Waisraeli wakakimbia, wakaondoka kwenye uwanja wa vita, wakaenda mbali kidogo, maana Goliathi alikuwa anatisha. Kabla ya jeshi lake halijasogea, yeye jemadari akisema neno wanaanza kutetemeka, maana alikuwa shujaa mkubwa. Maandiko yanasema Daudi akiwa ni kijana mdogo, anawaona ndugu zake wakina Eliabu na wengine wanakimbia, moyo wake uliumia. Lakini kilichomuumiza Daudi hakikuwa kukimbia peke yake. Kilichomuumiza ni maneno ya Goliathi juu ya Waisraeli, kwamba maneno haya yanayozungumza yanamkufuru Mungu wetu, yanamdharau Mungu wetu tunamtumikia. Na Daudi anatambua Mungu aliye naye ni mkuu kuliko ni miungu yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hali anatambua Mungu aliye naye ana nguvu kuliko ni miungu mingine yote. Haijalishi kuna miungu ya waganga wa kienyeji, haijalishi kuna miungu ya mizimu, haijalishi kuna miungu ya namna yoyote, mapepo na majini, lakini anatambua kwamba Mungu aliye naye ni mkuu kuliko ni miungu mingine yote. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa naona jioni hii tunapojifunza neno hili, nataka na wewe uweze kuyaona mambo kadhaa. Jambo ambalo tunaona hapa ni Waisraeli kuogopa juu ya Wafilisti ambao ni adui zao na kukimbia. Watu wengi katika ulimwengu au katika dunia tulionayo ya sasa, hasa sisi wa Afrika, ni wazuri wa kuzungumza, zile wazuri wa kutenda, hasa wakati ambao kuna watu wanataka kushambulia. Wewe ni rahisi kuzungumza maneno mengi, lakini sio rahisi kutenda. Wakati mwingine mtu ni muoga kabisa, lakini anaweza kusimama akasema fulani anitishi, naweza kumfanya hiki na kile na kile, lakini anapotokea anakimbia. Sikiliza, yuko kijana mmoja, maandiko nasema kijana mdogo mzuri tena mweupe, na maandiko nasema mwekundu, ambaye alienda akasema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Israeli wengi walipokuwa wakiogopa kukutana na Mfilisti au kupigana na Mfilisti na kuona kushindwa, Daudi yeye hakuona kushindwa, bali aliona ushindi. Amen. Katika maisha tulionayo na mambo unayopitia, mtu wa Mungu, ukianza kutazama mbele yako kuna kushindwa, kweli utashindwa. Lakini ukiona mbele yako kuna ushindi, utashinda. Watu wengi ukiona hawafanikiwi kwa sababu wanaona kushindwa kuliko mbele yao kuliko ni kushinda. Mtu anaweza kusema nataka niingie katika vita kibiashara. Unajua kufanya biashara ni vita, maana si wote watafurahia. Inawezekana kukawa na wateja wakafurahia kwamba mtu huyu anatuuzia bidhaa hizi, pengine hazikweko, lakini wako wengine watakasirika. Na watakapokuwa wanainuka wateja wengi kuja kununua, wengine watakuchukia. Kwa hiyo kama hauko tayari kushindana na kukubali kwamba unaweza kushinda, ni heri uache kufanya biashara. Si biashara peke yake. Unataka kuanza kufuga, kama huwezi kukumbana na changamoto za ufugaji, huwezi kuhimili kukutana na simba, huwezi kuhimili kukutana na chui, huwezi kuhimili kukutana na majoka, na usianze ufugaji, acha. Haleluya. Lakini kama unajihakikishia kwamba hayo yote nitakabiliana nayo, hata magonjwa nitakabiliana nayo, anza ufugaji mara moja, wala usichelewe. Daudi alipoona Waisraeli wanatukanwa, Mungu wao anatukanwa, akasema hapana, lazima mimi niende nikafanye jambo. Amen, amen. Sasa tunaona habari hii kwamba Daudi aliposikia habari zile
akawaeleza watu kadhaa, na mara baada ya kuwaeleza wale watu wakampa mfalme habari kwamba yuko kijana anasema anaweza kupambana na yule mtu. Sauli akamwita Daudi akamwambia, hii unaweza kweli? Neno unalosikia ni la kweli? Daudi akasema, ni kweli, naweza kupigana naye. Ndugu zake wakaanza kumwambia, wewe acha, huwezi kupigana mtu ule, wewe ni mtoto mdogo. Akamwambia, mimi sio mdogo, mimi ni mtu mzima kulikoni ninyi. Maana mzima ni yule ambaye anachandani alichokibeba, ana uhakika kwamba kitamfikisha mahali. Yule ambaye hana hilo tumaini, wewe ni sawa na mtoto mdogo. Akaendea Sauli akamwambia, chukua mavazi uvae ukapigane naye. Maandiko yananiambia Daudi akayachukua mavazi akayavaa kwa kujaribu. Alipojaribu kutembea kidogo hakuweza kusogea. Anaona kabisa kuna kushindwa nikivaa haya mavazi. Akasema, hapana, sijawahi kuyajaribu, kwa hiyo sitayavaa. Akayavua akayaacha. Na tukisoma haya maandiko yanatuonyesha Daudi akaamua kuondoka. Akashika kombeo lake tu mkononi. Kwanza alianza na fimbo, akachukua na kombeo, akaenda akaokota mawe chini ya mto, mawe laini, akisha akapanda nayo akaanza kumwendea Mfilisti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza habari hii, mstari ule wa 40 nasema, akajichukulia fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini 5 katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Kwa nini Daudi asitumie mavazi ya Sauli? Narudia, kwa nini Daudi asitumie mavazi ya Sauli kupigana na kumuua yule Mfilisti, bali akaamua kutumia mawe? Kwa nini?